Mbona sikuelewi? Wewe si umesema unajua hazina zilipo au? Lisia baada ya kuona anaulizwa mara kwa mara, ilibidi naye aulize. Ndiyo Lisia, hazina zipo kwenye hilo shimo, ila nataka niwe na uhakika kama wewe ni mwanaukoo kweli. Si unajua kama sio, kuna matatizo yanaweza jitokeza. Kambona, matatizo gani hayo? Mbona unanitisha? Tafadhali, kama una uhakika na unachotaka tufanye, naomba tuondoke tu. Sio hivyo. Matatizo ya kawaida tu, sio kama unavyofikiria. Kambona alikuwa anamficha Lisia, yani alikuwa hajamwambia kwamba kuna kufa kule ndani wakijichanganya. Yani alikuwa anaona akimwambia Lisia masuala ya kufa, basi anaweza akagairi, ukichukulia binti Lisia alikuwa ni muoga mno. Basi Kambona kama kawaida alifunga kamba mbili kwenye mti. Baada ya hapo alimwambia Lisia waingie kwenye lile shimo. Ndani ya lile shimo kulikuwa kumejaa miili iliyooza pamoja na mafuvu ya watu. Kitu hicho kilimfanya Lisia aanze kutokwa na jasho jembamba, yani mpaka hapo alijua Kambona kamleta kufa. Ndio maana alikuwa na wasiwasi na Kambona toka mwanzo aliponambia tu masuala ya hazina. Hayo yalikuwa ni mawazo ya Lisia ambayo alikuwa anajisemea mwenyewe kimoyomoyo. Muda huo Kambona alikuwa anapiga hatua kwa uoga kwelikweli. Lisia, hebu shikilia kamba yako vizuri. Yaani nikigusa tu pale unapoona kuna weusi, tunaanza kupanda juu haraka haraka ili tusikilizie. Hayo yalikuwa ni maneno ya Kambona ambayo Lisia hakuelewa hata maana yake. Yaani yeye alichokuwa anawaza ni kwamba kaja kuchinjwa tu. Kambona akiwa na wasiwasi aligusa ile sehemu. Baada ya hapo alipanda na kamba juu kidogo ili kusikilizia. Lisia yeye hata nguvu za kupanda na kamba alikuwa hana. Alibaki kashikilia tu kamba huku kasimama juu ya mafuvu. Mlango ulijitokeza kama kawaida. Kambona alisubiri kwamba huenda mishare, mavisu vikachomoka, ila aliona kimya. Mpaka hapo alianza kuhisi huenda Lisia ndiye aliyesalia. Taratibu Kambona akiwa kamshika mkono Lisia, walisogea kwenye ule mlango na kuingia ndani ambapo kulikuwa na giza kali, ambapo hali hiyo ilifanya Lisia aanze kulia kilio cha kwikwi. Japo Kambona alikuwa anaongoza msafara, ila moyo wake ulikuwa unadunda haswa, maana alikumbuka kwenye ile korido ya giza ndiko alikofia yule bibi ambaye alikuwa mchawi kuliko hata mzee Shoka. Basi wawili wale baada ya kufika mwisho wa korido ile walikutana na ukuta. Kambona alipogusagusa kwenye ukuta, mlango mwingine ulijitokeza, na huko ndani walikutana na mwanga wa kutosha, yani taa za maajabu zilikuwa zinamulika kule ndani kama mchana. Lisia alijikuta anashindwa kuelewa ni dunia gani wameingia. Yaani alikuwa anaona kama maajabu hivi. Basi kwa kuwa Kambona ilikuwa sio mara ya kwanza, alikuwa anajua sehemu za kugusa ili kupata mlango mwingine. Yaani walitembea, mwisho wa siku walifika mpaka kwenye zile dhahabu ambazo zilikuwa zimejaa kwenye maboksi. Ndani ya mapango yale kulikuwa kumejaa sanamu ambazo kwa macho ya kawaida zilionekana kama sanamu. Ila Kambona, kutokana na nguvu ambazo alikuwa nazo ndani yake, aligundua zile sio sanamu za kawaida, bali ni ulinzi uliowekwa kulinda zile hazina. Lisia kwanza alikuwa anamwangalia Kambona mara mbili na alishindwa kabisa kumtafsiri. Yaani alikuwa anashindwa kujaza majibu kwamba Kambona ni mtu wa aina gani. Kambona, kwani wewe huku ndani ulipajuaje? Na kwa ninavyokuona naona kabisa sio mara yako ya kwanza kuingia huku. Na kama uliingia, kwa nini uliziacha hizi dhahabu sasa? Lisia alijikuta anauliza maswali mengi kwa mkupuo bila kupata majibu. Yaani jibu la Kambona lilikuwa ni kwamba wataongea vizuri. Basi Kambona na Lisia walichukua dhahabu kidogo ambazo waliona wana uwezo wa kuzibeba, na Kambona alivua shati na kuzitia ndani ya shati. Baada ya hapo safari ya kutoka ilianza. Kama kawaida, walienda kutokeza kwenye maporomoko ya maji. Pamoja na kwamba walikuwa wanabetuliwa hovyo na maji mpaka bondeni kabisa, ila Kambona mkono wake haukuachia ule mzigo ambao alikuwa kaviringisha kwenye shati. Meno yakiwa nje kwa furaha, wawili hao walianza kupandisha milima huku wakiwa wanaona utajiri upo mbele yao. Kambona, sawa, tumepata dhahabu. Tunaenda kuuza wapi sasa? Hilo lilikuwa ni swali gumu na la maana ambalo Lisia alimuuliza Kambona. Ni kweli dhahabu walikuwa wamepata, ila walikuwa hawajui wanaenda kuziuza wapi. Kambona alishindwa kumjibu Lisia, ila aliishia kujibu kisiasa tu hivyo hivyo. Kambona akili ilimjia kabla hawajafika hata barabarani. Kwa zile dhahabu chache ambazo walikuwa wamefanikiwa kutoka nazo kule chini, aliona ni bora zingine azifiche kule kule porini, ili akipata soko na sehemu ya kuuza ndiyo akamalizie zilizobaki. Basi Kambona na Lisia kwa pamoja walikubaliana kufanya hivyo.
waligawa kati kwa kati zile dhahabu, zingine walificha sehemu wanayoiamini kule kule porini, na zingine waliondoka nazo. Baada ya hapo walienda mpaka barabarani. Gari nyingi zilipita pale barabarani, ila Kambona na Lisia waliogopa kusimamisha kutokana na kwamba walikuwa hawana pesa hata senti moja. Baada ya kukaa sana pale huku wakiwa wanajiogopa, kuna gari binafsi ilipita pale, na Lisia aliamua kujitoa mhanga na kusimamisha lile gari. Alikuwa ni mchungaji wa kanisa moja maarufu ambalo lilikuwa lipo mjini. Basi Kambona na Lisia walijieleza vyema. Yule mchungaji aliwapatia rifti bila ajizi. Kambona na Lisia hawakuthubutu kabisa kumsimulia yule mchungaji kuhusu dhahabu, kwa sababu katika maisha yao walikuwa wamejifunza kuto kumwamini mtu. Mida ya saa 10 za jioni walifika salama mjini. Hapo kazi kubwa ilikuwa ni kujificha sasa, maana kila kona walikuwa wamewekwa watu wa kuwasaka. Kambona na Lisia wakiwa wanatembea, walimkuta fundi baskeli mmoja akiwa anaendelea na shughuli yake ya kila siku. Hapo ilibidi sasa Kambona ajitoe uoga na kwenda kumuuliza yule fundi ambaye alikuwa ni mzee. Kwanza Kambona alishangaa mno kumwona yule mzee, kwa sababu miaka kadhaa nyuma alikuwa kamuona yule mzee gerezani. "Mzee wangu, vipi, unanikumbuka?" Baada ya salamu, Kambona aliamua kumuuliza yule mzee. Hata sikukumbuki. Kwani vipi, tunafahamiana?" Mzee, mimi Kambona, umesahau kipindi kile gerezani? Mimi ndo nilikuwa mtoto kuliko watu wote gerezani." Basi Kambona alimkumbusha yule mzee. Ni kweli mzee alimkumbuka vyema, na walicheka na kukumbushiana mambo ya zamani. "Sasa mzee wangu, samahani, hivi hapa mjini unajua sehemu wanaonunua madini?" Kambona ilibidi aulize. Madini yapi unazungumzia?" Haya madini kama dhahabu hivi." Kwa nini umeuliza? Kwani wewe una madini?" Yule mzee aliuliza kwa tamaa na mshtuko, huku akiwa kaachia na sipana ambayo alikuwa kashika. "Sio hivyo mzee wangu, mimi kuna mtu namdai pesa na aliniambia jioni hii niende sehemu wanapouza madini nitamkuta. Ndiyo nataka kujua." Kambona alijibu, ila kwa namna alivyokuwa anajikanyaga, mzee yule kwa kuwa alikuwa mtu mzima, alijua pale kuna dili. Kwanza yule mzee alijipukuta vyema na alipaki vizuri ile baiskeli aliyokuwa anatengeza. "Mdogo wangu, sikiliza, niamini mimi, kama una madini basi usikurupuke, maana hutadhulumiwa na hutoamini. Hapa mjini sehemu wanaponunua hayo madini ni sehemu nyingi, hata ile ghorofa unaona pale wananunua madini. Ila kama utaniamini, naomba niambie ukweli, madini hayo unayo au huna?" Yule mzee akiwa anaongea sauti ya chini tena kwa ustaarabu, alianza kumshawishi Kambona. Babu, hata kama yapo, wewe tuelekeze tu." Kambona alijibu jibu ambalo lilifanya yule babu akusanye maneno yote matamu ambayo alikuwa anayatumia enzi hizo kutongozea wadada. "Kijana, mimi sura yangu nafanana na matapeli au unaona mimi naweza kukudhurumu? Kwanza mimi umri umeenda, hata cha kupoteza sina, ila nataka nikusaidie wewe. Ukienda kichwa kichwa, sio kudhurumiwa tu, hata kupigwa risasi unaweza ukapigwa, maana hakuna kitu hatari kama madini. Nyie naombeni muniamini tu, niwapeleke sehemu salama kabisa ambayo mtapata haki yenu." Yule mzee alikuwa anatema madini yaliyoenda shule. Hatimaye Kambona na Lisia walijikuta wamekubali maneno ya yule mzee. Kutokana na mizuka ya yule mzee, baada ya kugundua kuna pesa anaenda kuipata, hata baiskeli ya watu ambayo alikuwa anaitengeza aliisahau pale pale. Yaani hakutaka hata kunawa ule uchafu wa oili. Aliona kama anaweza poteza fursa. Vipi akina Kambona wamekutana na mzee wa mjini au mzee wa busara? Kambona, Lisia na yule mzee walipanda bajaji, huku nauli akiwa analipia yule fundi. Kambona alikuwa na wasiwasi mno, ambapo wasiwasi wake ulifanya hata umakini waongezeke kwenye shati lake, na muda wote Kambona alikuwa kifua wazi, huku mali ikiwa ipo kwenye shati. Basi walitembea mpaka pembezoni mwa mji ambako kulikuwa na ghorofa refu. Yule mzee akiwa anawaongoza kina Kambona, walifika mule ndani mpaka eneo la mapokezi. "Vipi mama? Sisi bwana tuna mzigo, tunataka tuonane na mhusika mwenyewe au bosi kabisa." Yule mzee akiwa na mbwembwe kwa kujiamini alimuuliza yule mama ambaye alikuwa yupo mapokezi.
Yaani mzee yule alikuwa kama ndio kaona hata madini yenyewe. Sawa mzee wangu, kabla sijawaruhusu kuingia ndani kuonana na bosi, mnaweza kunionyesha mzigo ili nijiridhishe? Yule mhudumu alileta pigo ambazo zilifanya yule mzee acharuke. We mama, unaumwa eh? Sisi tumekuambia tuna mzigo, unasema uone. Kwani we ndio mnunuzi? Hebu tutolee janja zako hapa, tupeleke kwa bosi. Mzee alikuwa anafoka kama madini yake hivi. Yule mama baada ya kuona mzee kakazaa, ilibidi ampigie kwanza bosi simu. Basi bosi aliruhusu waingie. Mzee yule akiwa mstari wa mbele, huku kaushi yake iliyojaa oili ikiwa imestiri mwili wake, alikuwa makini kweli, yani alikuwa anaangaza huku na kule. Basi walipanda lifti mpaka ghorofa kama ya 5 hivi. Baada ya hapo walikutana na walinzi wa kutosha kwenye korido. Watatu wale walikaribishwa mpaka ofisini. Walikuta bosi katulia, anazunguka tu kwenye kiti. Mzee, karibu. Asante bosi, sisi bwana tuna mzigo. Mzee alikuwa hataki maneno mengi. Okay, mzigo mnao hapo hapo au upo nyumbani? Mzigo upo bosi. Vipi, pesa ipo? Lakini yaani mzee kwa mizuka ya pesa alikuwa yupo mbele kujibu kama yeye ndiyo mwenye hayo madini. Basi kina Kambona waliambiwa watoe yale madini. Ni kweli Kambona alitoa na kuweka mezani. Bosi kwanza aliacha mdomo wazi kwa mshangao, maana zilikuwa ni dhahabu pure, hajawahi ona. Alafu zilikuwa kubwa tofauti na vichenga ambavyo alikuwa ananunua. Bosi yule kwanza alienda kufunga mlango vizuri ili mtu asije akaingia mule ndani. Mzee, hakuna mtu yeyote anayejua kama mmekuja kuuza haya madini kwangu? Yule bosi akiwa katumbua macho aliuliza. Mheshimiwa, wewe tuambie, pesa ipo au haipo? Tupeleke kwa digala mwingine. Kuhusu watu wanaojua wapo, ndio wanajua tumeleta madini hapa na wanasubiri mgao. Yule mzee aliamua kudanganya, maana alijua akisema hakuna wengine wanaojua, basi habari yao inaweza kuishia kule ndani. Pesa ipo, ila itabidi niwaingizie kwenye akaunti na inabidi twende benki. Yule bosi alikuwa anawaza afanye mbinu gani ili apate pakubwa kuliko wenye mali. Kwanza kwa muda huo pesa ambazo alikuwa nazo zilikuwa hazitoshi kulipa kabisa. Vipi sasa bosi? Pima kwanza hizo dhahabu tujue uzito gani na tunalipwaje. Mzee yule alikuwa makini mno na inaonekana masuala ya madini alikuwa kayapitia. Nitawapatia milioni 100 basi. Yule bosi alitaja pesa kwa kuwatega ili aone wao wanasemaje. Kambona na Lisia waliona ni zari na maajabu kupata pesa kubwa vile. Ila yule mzee kutokana na kwamba alikuwa anajua thamani halisi ya madini, yeye alipinga. Bosi, masiala haya. Kitu piwa kabisa unataja pesa ndogo hivyo. Au kama vipi tumpelekee bosi mwingine, maana naona kama una pesa za mawazo hivi. Yule mzee alikuwa hataki masiala. Yaani alikuwa na machungu kama pesa yake hivi. Basi tufanye hivi. Nyie vijana mtokeni nje mara moja tuzungumze na mzee wenu tujue inakuaje. Yule bosi baada ya kugundua kwamba yule mzee ndio mbishi ila inaonekana mali sio yake, ilibidi atumie plani na lengo lake lilikuwa ni kumpooza kinamna ili wale madogo ikiwezekana wachezewe mchezo. Kambona hakuwa mbishi kwa kuwa naye alikuwa hamwamini mtu, alikusanya zile dhahabu zake na kutia kwenye shati kwa ajili ya kutoka nazo nje. Dogo vipi, mbona unachukua tena? Inakuaje sasa? Bosi yule alishtuka na kumshika Kambona mkono huku akiwa anauliza. Bosi, hatuwezi toka nje tukaacha mzigo wetu ndani, alafu nyie msiohusika ndo mkabaki mnajadili kuhusu mali yetu. Kambona alikuwa serious mno, basi ilibidi bosi yule awe mpole. Jamani, msijali, tutaelewana vizuri. Ngoja niangalie kwa mhasibu kiasi tulicho nacho ili tujue tunafanyaje. Yule bosi baada ya kuona anakoelekea anaweza kosa mzigo, ilibidi atoke kwanza nje, na lengo lake alikuwa anataka awasiliane na watu fulani ili ikiwezekana yale madini yachukuliwe kinguvu bila wenye nayo kupata chochote. Baada ya kama dakika 10, bosi alirudi huku akiwa kapanga mipango yake anayoijua yeye. Sasa tunatoka wote hapa mpaka benki, tunaenda kufanya makabidhiano ya hizo pesa. Baada ya bosi kuingia bila kujua ni shilingi ngapi atatoa, aliongea juu. Kambona alikuwa ni mwenye uwezo wa kuona mbali na kuhisi hatari. Kambona baada ya kumwangalia yule bosi, aligundua pale kinachotaka kufanyika ni utapeli. Mheshimiwa, samahani, ujue sikuelewi. Hata pesa hutujataja ni kiasi gani, ila naona mambo yanaenda juu. Isije ikawa kuna kamchezo. Yule mzee naye alianza kupata mashaka. Basi nitawapatia milioni 200 keshi, nyingine mtalipwa baada ya mzigo kuuzwa. Yule bosi alikuwa anaongea juu huku akiwa anachukua koti lake. Basi Kambona kama kawaida alibeba yale madini yake. Baada ya hapo walianza kuondoka, ila awamu hii wale walinzi wote ambao walikuwa kwenye korido hawakuonekana tena.
Wakiwa watu kama 5 hivi walifika mpaka nje kabisa, na gari ilisogezwa na dereva kwa ajili ya kuwachukua na kuwapeleka benki. Ni kweli, Kambona na wenzake waliingia kwenye ile gari ambayo ilikuwa nyeusi tii. Safari ilianza huku ndani ya gari mziki mnene ukiwa unagonga. Yule mzee kwa kuwa alikuwa anaujua mji vizuri, alishangaa njia wanayoelekea ni njia ambayo inakutoa kabisa nje ya mji na sio kwenda benki. "Bosi, vipi? Wapi huku unatupeleka? Mbona umesema tunaenda benki?" Yule mzee aliuliza kwa sauti kubwa, ila bosi alivunga na kukaa kimya kama hajasikia hivi. Muda huo yule mzee alikuwa anafanya mambo yake na kupiga dua anazozijua yeye kimoyomoyo. Ghafla mziki ndani ya gari ulizima na gari ilizima kabla hawajatoka hata pale mjini. Bosi yule alionekana kuchanganyikiwa baada ya kuona gari imezima. Hapo ilibidi aanze kumfokea dereva kutokulikagua gari kabla ya kuanza safari. Muda huo yule mzee alikuwa anapiga makelele ya kutosha akiwa anajua kabisa wanataka kwenda kufanywa ndafu. Ila Kambona na Lisia wao walikuwa wametulia tu. "Vijana hapa, tuondoke, hawa wanataka kutudhurumu, tuondoke." Yule mzee alikuwa kupaniki haswa. Baada ya bosi kuona yule mzee ndio mwenye mdomo na kelele, ilibidi amtolee bastola na kumwekea kichwani. Muda huo dereva alikuwa anazidi kukorokochoa gari ili ajue nini shida. Milango ya lile gari ilikuwa imelokiwa vyema kabisa, ila Kambona alisukuma kidogo tu, ilifunguka. Baada ya hapo alitoka na Lisia alifuata nyuma. Yule bosi akiwa kachanganyikiwa, huku akiwa anaona anaenda kukosa mali hivi hivi. Alijaribu kuwatisha na bastola, lakini Kambona alimwambia Lisia asiogope. Yule mzee naye akiwa anatetemeka alishuka ndani ya gari. Kutokana na maeneo yale kuwa na watu, yule bosi alishindwa kutoka na bastola nje ya gari, ilibidi awe mpole. "Jamani, basi yaishe, nisamehe basi, twende benki tukafanye biashara." Yule bosi ilibidi awe mpole, ila mzee yule alikuwa kakasirika, alikuwa hataki kusikia tena ujinga. "Mzee, usijali, tuingie kwenye gari twende huko benki." Kambona bila wasiwasi aliongea, na kweli walirudi kwenye gari, ila yule mzee alikuwa hana imani tena kutokana na ile bastola. Yaani aliingia ni kwa vile tu alikuwa na shida na pesa. Dereva alikorokochoa kidogo tu, gari iliwaka. Yaani ilikuwa kama maajabu. Siku zote tamaa huaga haiishi. Baada ya gari kuwaka, bosi alijikuta ile tamaa ya kwenda kuwapola zile mali inaendelea. Alimwamuru dereva aendelee na safari tena kuelekea kule walikokuwa wanaelekea. Walitembea hata kilomita 1 haikufika, gari ilizima tena. Muda huo ilikuwa jioni, kigiza kikiwa kinakaribia. "Ujue nataka kwanza tufike kwenye makazi yangu ndio tuwasiliane na watu wa benki. Si mnajua tukienda moja kwa moja saa hizi benki tutakuta wamefunga." Ilibidi sasa boss aanze kujitetea upya baada ya kuone karibu kwa mara nyingine. "Samahani mheshimiwa, unahitaji hizi dhahabu au uhitaji?" Kambona awamu hii aliuliza akiwa serious mno. "Wewe hapo ulipo pesa taslimu unayo shilingi ngapi?" Kambona aliuliza. "Kwa hapa sina, pesa uwaga zinakuwepo kwenye akaunti, kwa hiyo taslimu sina." "Sasa mkuu, kwa vile usiku unaingia, kesho sisi tunakuja tena ofisini kwako." Kambona aliongea kijasiri. Baada ya hapo aliwaambia kina Kambona washuke, na ni kweli walishuka na kuanza kuondoka. Bosi yule alikuwa hayupo tayari kuona ule mzigo unaenda hivi hivi wakati ulikuwa upo mikononi mwake. Kitu alichokifanya, alituma mtu kufuatilia ni wapi wale watu wanaelekea. Muda huo huo bosi yule alisambaza taarifa kwenye kikundi cha wanunuzi wa madini kupitia WhatsApp, na ilikuwa ni taarifa kuhusu zile dhahabu. Yaani ndani ya kikundi kile ilikuwa ni mada kuu, huku wengi wao wakiwa wanahoji zilipopatikana dhahabu hizo. Ila baada ya kila mtu kutoa wazo lake na anavyoona, walijikuta wanagundua kwamba huenda zile hadhina ambazo zilikuwa zinasemwa kwa muda mrefu ndio zile dhahabu. Mpaka hapo kwa umoja wao walijikuta wanakubaliana kwamba wafanye mpango kuwateka kina Kambona ili wapate hizo hadhina. Siku hiyo kina Kambona walilala nyumbani kwa mzee huyo, ila ndio ulikuwa usingizi wa mang'amung'amu kutokana na kuwa na wasiwasi. Hasa mzee mwenyeji ndio hakulala kabisa, yaani alikuwa na wasiwasi, utafikiri madini yale ni ya kwake. Ikiwa ni majira ya saa 9 usiku nyumbani kwa huyo mzee, ambapo ilikuwa ni kijumba kimoja cha zamani sana, kundi la watu kama 10 hivi walifika na kuizingira ile nyumba. Muda huo mzee alikuwa kakaa ndani na aligundua wamevamiwa. Baada ya kusikia minong'ono ya watu nje, haraka haraka aliwaamsha kina Kambona ambao walikuwa wanakoroma muda huo. Basi wakiwa hawajakaa sawa, kundi la watu lilivamia ndani. Kambona haraka haraka aliona inabidi afanye jambo. Kambona na wenzake walikamatwa na kutolewa nje. Hapo msako nyumba nzima kutafuta zile dhahabu ulianza.
Yaani wale watu walitafuta dhahabu mpaka kwenye vikombe, ila hawakuona kitu. Hapo ilibidi maswali yahamie kwa wahusika. Kabla hatujafanya maamuzi magumu, tunaomba mtuonyeshe dhahabu ziko wapi. Kuna watu kama nyenye wamekuja, sio muda wametupora na kuondoka nazo. Kambona aliamua kudanganya. Basi alifanya wale watu watazamane, ila Kambona aliwapiga vimbora, walijikuta wanageukana wao kwa wao. Na watu hao walikuwa wametoka kwa mabosi tofauti tofauti wa kununua madini, kila watu walijikuta wanakuwa kivyao. Yaani zilikuwa ni ngumi za kufa mtu, wale jamaa walikuwa wanapigana. Akina Kambona walipata upenyo na kuchoropoka. Baada ya hapo, Kambona aliingia ndani, alitoka na zile dhahabu ambazo anajua yeye alivyokuwa kazificha. Yule mzee kwa kuwa alikuwa anajua machaka yote pale mjini, alitoka pale kwake, alienda kugonga kwa mzee mwenzake kwa ajili ya kuomba msaada wa hifadhi. Huku nyuma wale jamaa ugomvi uliisha baada ya kina Kambona kuondoka, na walikuwa wamepigana mpaka wameumizana. Siku hiyo ilipita. Kulipokucha, Kambona bila kuogopa akiwa na mzee yule pamoja na Lisia walienda tena kwa yule yule bosi wa jana yake, huku akiwa wanajifanya kama hawajui kilichotokea. Japokuwa yule mzee alipambana ili waende sehemu nyingine, ila Kambona alitaka warudi kule kule kwa sababu alikuwa anaamini hata huko watakapoenda watakutana na mabalaa, huenda mazito zaidi, kwa sababu hakuna mtu ambaye ataona zile mali na akakosa tamaa. Bosi yule alishangaa akina Kambona kurudi tena kama walivyomwahidi, yaani hakuamini kama akina Kambona ni wajinga kiasi hicho mpaka kurudi tena kwake. Awamu hii alijua huenda ni mtego anategwa. Vipi, mmekuja na askari au mpo wenyewe? Yule boss kwanza akiwa haamini aliuliza. Sio askari, ni zaidi ya askari tumekuja nao, na wanataka waone uhuni utakaotufanyia. Kikubwa tunaomba hiyo pesa ambayo uliisema jana, na hatutaki nyongeza. Kambona akiwa serious alitoa maelezo. Na Kambona hakuona haja ya kuhitaji pesa kubwa wakati hata pesa ya kula hawana. Yule bosi hakuamini. Haraka alifanya mpango wa kwenda benki. Baada ya hapo aliondoka na kuelekea benki. Awamu hii hakutaka kufanya janja kwa sababu alijua atapata faida mara 10 zaidi. Na pia alihofia huenda akina Kambona wanashirikiana na mtu kigogo zaidi. Basi walienda mpaka benki. Kambona na Lisia kwa pamoja walifungua akaunti na kila mtu alifungua akaunti yake. Baada ya hapo, kila mtu kwenye akaunti aliingiziwa milioni 100. Jamani, mimi vipi sifungui akaunti ili niingiziwe changu? Maana nimepambana. Yule mzee baada ya kuona azungumziwi, ilibidi aulize. Mzee, we subiri mgao wako tutakukadiria, maana uhusiki. Kambona alimjibu yule mzee. Hata hivyo mzee alishukuru kwa sababu aliona kama zari tu kwake. Basi akina Kambona waliagana na yule bosi na walimwahidi kumpelekea mzigo mwingine kama ule. Mpaka hapo bosi aliona haina haja ya kuwafanyia wale madogo mafia, maana wameonyesha kumwamini na pia wameahidi kumletea mzigo mwingine tena. Yaani bosi yule aliona kupitia akina Kambona basi atatajirika, haijawahi tokea, maana bei alionunua zile dhahabu ilikuwa ni sawa na kupewa bure. Kwanza Kambona na Lisia baada ya kupata zile pesa walimkatia mzee cha kwake kama milioni 10. Baada ya hapo waliingia supermarket kununua pamba. Kiukweli siku hiyo pamba ziliwakoma. Maisha kwa wawili hao yalibadilika ghafla. Walijikuta wameanza kuishi kwenye mahoteli ya kifahari, yaani walisahau shida zote ndani ya muda mfupi tu. Kambona tangia azaliwe kwa mara ya kwanza alijikuta ameanza kulala kwenye godoro. Ikiwa ni wiki moja imepita baada ya kuuza yale madini, akina Kambona wakiwa hotelini huku wametulia wanaangalia taarifa ya habari, walishituka kuona yule boss waliyemuuzia zile dhahabu kavamiwa na kuuawa na watu wasiojulikana kwake. Hakika ilikuwa ni habari ya kusikitisha, kwa sababu walikuwa wamepanga kwenda kumuuzia tena yale madini mengine ambayo walikuwa wameficha porini, ukiachana na yale ambayo hawakuyatoa kule mapangoni. Akina Kambona waliona sio shida sana kwa sababu wanunuzi wapo wengi. Maisha ya vijana hao yalikuwa ni hotelini tu, yaani walikuwa hawatoki pale hotelini. Walijikuta mahusiano yao yamekolea na kuwa mahusiano ambayo yalikuwa yanafikiria ndoa tu. Walikaa pale hotelini zaidi ya mwezi mmoja, huku wakiwa hawaoni kama kuna kesho yake. Baada ya kuwa wamekula bata mno, waligundua ile pesa walionayo sio muda itaenda kuisha. Hapo ndipo akili ya kununua nyumba ya kuishi iliwajia. Kwa sababu ni pesa kidogo walikuwa wamesalia nazo, ilibidi waende kule porini kuchukua na zile dhahabu walizozificha. Kwenda kuchukua ilikuwa sio kazi.
ila kazi ilikuwa ni kwenda kuuza zile dhahabu. Basi baada ya kupeleleza, akina Kambona walielekezwa kwa mnunuzi mkubwa wa pale mjini ambaye alikuwa haishiwi na pesa. Ila kabla ya kwenda huko, zile dhahabu chache walizonazo walizigawa katikati. Baada ya hapo, kwa kutumia gari ya kukodi, walielekea mpaka kwenye ule mjengo ambao walikuwa wameelekezwa. Kwa muonekano tu ilionekana ile kweli ni sehemu ya madini, maana ilikuwa ni mjengo haswa, yaani palikuwa pamepambwa pakapambika vilivyo. Kwa namna walivyopokelewa, akina Kambona walionekana ile sehemu wanajulikana, yaani kila mhudumu alikuwa anawachangamkia vyema kabisa na kuwakenulia meno, huku wengine wakiwa wanawasikitikia. Kambona naye alianza kuona hatari mbele yake kutokana na uwezo ambao walikuwa barikiwa. Basi ilibidi Kambona avunge tu, pamoja na kwamba alikuwa amegundua kwamba pale ni hatari. Wawili hao walipelekwa moja kwa moja mpaka kwenye ofisi ya bosi mkuu. Baada ya kuingia, Kambona na Lisia walibaki wamekodoa macho baada ya kumkuta baba yake na Obed ndiyo bosi mule ndani. Yaani walitamani watimue mbio, ila ilikuwa haiwezekani. Ilibidi wajikaze tu. Kambona, kwa hiyo ndio nie mnaomiliki hazina, sio? Mna mega kidogo kidogo. Akiwa anacheka kwa kebehi, baba yake na Obedi aliuliza. Sisi hatuna hazina, bali hizi ni mali ambazo tumetafuta wenyewe, Kambona alijibu kwa kujiamini. Haha, kwa hiyo na nyie mna migodi ya kuchimba dhahabu kama hizo? Taarifa zenu ninazo na nilikuwa na wasaka mno. Sasa itabidi mtoe maelezo ya kutosha kwamba hizo dhahabu mnazitolea wapi, la sivyo mtakufa na mili yenu haitaonekana tena. Baba Obedi alizidi kuwatisha. Muda huo Kambona alikuwa anamkadiria sana mzee huyo, na kutokana na uwezo wake, Kambona aligundua mkubwa huyo ana vihirizihirizi na baadhi ya vidawa ambavyo alikuwa kachanjiwa kama ulinzi na kinga kwake. Sawa, ngoja nikujibu kama unavyotaka. Tunayo hazina ambayo tunazitoa hizo dhahabu. Naamini umeelewa, tuendelee na biashara. Kambona akiwa anajiamini alijibu. Kambona, hapa hakuna biashara, bali ninachokitaka ni nyie kunionyesha hazina zote ili mpate kuwa hai na kuishi maisha mazuri. Ila mkijifanya fukunyuku, hakuna kitu mtachokiambulia zaidi ya kupoteza maisha yenu. Baba Obedi alizidi kuwatisha. Sasa boss, sisi tukifa hizo hazina wewe utazipataje? Na nyie mkifa, je, hizo hazina mtazitumiaje? Si bora mnionyeshe ili wote tupate? Bosi alikuwa na sura ya ubandidu, yaani alikuwa hataki masihara. Mzee, hebu tuambie, unanunua dhahabu zetu au hununui? Kama hununui, tuambie tuondoke, na kama unanunua, tupe pesa zetu tusepe. Mambo ya kutishana sio kitu tulichokifuata sisi hapa. Kambona akiwa na hasira baada ya kukumbuka kwamba yule mzee ndio aliyeiba jina lake na kumpa mwanaye ili aende kusoma nje, aliuliza kwa kujiamini na panic.